Goma ni mji wa kitalii na mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini mashariki mwa DRC. Hukaribisha wageni wengi kutoka miji mingine kadhaa nchini DRC, lakini pia wale kutoka mataifa mengine barani Afrika na ulimwenguni. Kufuatia tishio la usalama lililosababishwa na makundi yenye silaha, hususani waasi wa M23, Goma limepokea watu kadhaa waliokimbia makazi yao kutokana na vita. Mbalimbali na ukosefu wa usalama, mji huu unakabiliwa na tishio la janga la homa ya nyani au mpox tangu mwanzoni mwa mwaka huu wa 2024. Daktari Stefan Hans Batei, mratibu wa mpango wa chanjo jimboni Kivu Kaskazini, anazungumza juu ya idadi ya watu walioshukiwa kuwa wagonjwa na ambao tayari wameambukizwa na mpox, pia na wale ambao wamepona baada ya kupata matibabu. Tumekuwa katikati ya janga la mpox tangu mwanzoni mwa mwaka huu, hivyo hadi wiki ya 38 tumeripoti washukiwa 753. Hata hivyo kumekuwa na watu 229 ambao wamethibitishwa kuwa na mpox. Na kwa bahati mbaya kumekuwa na vifo viwili. Ni wagonjwa waliohudumiwa bila malipo katika hospitali za jumla, hasa hospitali ya Jimbo la Kivu Kaskazini, hospitali ya Virunga na Nyiragongo. Hadi sasa tumekuwa na watu kadhaa ambao walikuja hospitalini na kupona. Kulingana na ripoti ya mwezi Septemba ya kitengo cha afya jimboni Kivu Kaskazini, jimbo hili tayari limekuwa na wagonjwa 225 waliopona. Nilisafiri kwa ndege kutoka Beni hadi mji wa Goma takribani saa moja na kufika katika kambi ya wakimbizi wa ndani ya Kanyaruchinya ili kuzungumza na watu walioponywa na kujua jinsi gani wanakaribishwa katika jumuiya yao. Giselle Kahindo ni mkimbizi pia mama watoto watatu ambao walikuwa wagonjwa wana mpox, anasema. Kwa na watoto nikiona gisi satu la mkaka, nikiona kupele kimeota. Sasa nilionaka vile nikiwapeleka kudao kubafikisha pale wakisema hapana cha tuwapangishe juu visha kwa vya mingi. Nikifaa pale ini semene, kisha saba lipima damu yabo wakiona vinanja punguka. Wakiniambia hapana mkwe munarudia kwa kunyumba, wakinipatia na madawa ya kubapakala na kubakunyisha. Sasa nyemi naona hapo peke wakiniambia se nikiona vimeendelea ni feni nibarudishe tena kwa hospitali. Nikibauliza gisi ya kubakinga na wenzake, wakiniambia hapana, weye tu atumukinge ni sawa na bure juu hautabakataza kucheza na wenzao. Basi kisha mie nikifika hapa nikiona tu wanaanza cheza na wenzao, me haviaisha vingali niko naendelea tu kubapakala ile madawa. Kwa upande wake, Itimana Sebirai, mkimbizi pia kwenye kambi la Kanyaruchinya, anasema. Mie nilikuwaga tu, na niko watu walikuwa wanamogopa wengine watoto, wakasema muzisogere ule mtoto alishagonjwa. Lakini mie, siwezi kusema ni mtoke na japo ni mtoto yangu. Mie tunga vumilia, nikamwambia ikala pale, usiende kucheza na wengine watoto, au siwasogele. Kama ninaikala hivi, pale kwa muganga mwingine ngo mkuye ngo msisogele ule mama usimuone una genzi iko na ile bugungu siku alimalizaga pona bie njo aliendaga kwa mana mwingine. Nikirejea kwa Daktari Stefan, nikamuuliza ni vipi kuhusu usaidizi mkubwa wa shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Duniani WHO katika jibu hili dhidi ya mpox. Mnachohitaji kujua ni kwamba WHO ambayo ni mkuu wa afya katika ngazi ya kimataifa na inadhibiti kila kitu tunachofanya katika swala la afya. Ugonjwa huu ulitangazwa kuwa dharura ya afya ya umma duniani. Hivi ndivyo tunapaswa kuheshimu kanuni ili kututapanya ugonjwa. Ni ndani ya mfumo huu ambapo WHO inafuatilia utekelezaji wa shughuli zote na afya. Na sio tu afya za chanjo, lakini pia kila kitu tulichonacho kama vile kuzuia magonjwa, mazishi yenye heshima na kinga, uchunguzi wa magonjwa, mawasiliano ya hatari, ushirikishwaji wa jamii na utunzaji kamili wa lishe na uhifadhi wa wanyama kwa kesi zote za wagonjwa. Holistique nutritionnel zoosanitaire de tous les cas malades. Daktari Stefan akazungumzia kinga kupitia chanjo. Nous faisons une vaccination réactive. Tunafanya chanjo tendaji ili kulinda idadi ya watu, kwa sababu unajua ni ugonjwa ambao
umetokomezwa, lakini ukweli kwamba tumekuwa na idadi kubwa ya watu ambao hawajapata chanjo kwa miaka 80. Ina maana kwamba idadi hii inayoathiriwa inaongezeka, na wakati ugonjwa umerejea lazima tulinde idadi ya watu katika jimbo letu. Chanjo inalenga walio hatarini katika maeneo matatu ya hatari ya afya ambapo yametambuliwa, yaani eneo la afya la Goma, Karisimbi na Nyiragongo. Katika jimbo la Kivu Kaskazini, watoto walio chini ya umri ya miaka 10 huathirika zaidi na mpox. Kwa kuhusu chanjo, inaelekezwa zaidi kwa watu ambao wiko katika hatari zaidi, hasa wahudumu wa afya, madaktari, wahifadhi wa mbuga, maafisa wa polisi, madaktari wa mifugo na watu wengine wanaowasiliana na wagonjwa wa mpox. Kutoka Kivu Kaskazini, mashariki mwa DRC, mimi ni George Musubao, UN News.